tumemisi sana combination kati ya Chege pamoja na Mheshimiwa Temba. Vipi? Inakuja watu wakimiss sisi tunaleta. Kwa hiyo very soon kama alivyoongea Mheshimiwa Temba kuna ngoma ya TMK itakuja, I think nitakuwa ndani. TMK kulikuwa na makundi mawili. Lipi sasa ambalo nilizungumzia wewe? Lile la mara kwanza ambalo nilizungumzia TMK Wanaume Family man. Yeah. Vipi sasa kwa TMK ile ambayo watu walikuwa wameizoea kina Chege kina mzoea na anayejua kila mtu ni TMK Wanaume Family. That was before. Yeah. Sawa. Mahusiano yenu sasa hivi kati ya kwenu nyie pamoja na nazungumzia kina Juma Nature yapoje? Tuko poa, si watu wazima, tunasalimiana, tukikutana tunapiga picha pamoja, tunashare. Tutegemea na usiku labda. Anytime. Me I'm ready man. Tatizo hasa lilikuwa wapi sasa? I don't know man, hiyo ni management tena. Yeah. Unahisi huu mwaka anaweza kufanikisha ile jambo? Yes, anytime. Tukiwa poa tunafanya na watu wakisema tufanye tunafanya. Sisi tunafanya kwa ajili ya watu na watu wanaotaka watu wafanye kitu. Ukikataa unaonekana wewe ndo mchawi. Kwa hiyo we can do anything anytime. Sawa. Asante sana Chege. Asante pia. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Mzee Tuzo, shikamoo. Marhaba. Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu. Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani, alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini, nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points. Ndio kama unavyomuona hapo. Keki tena? Kuna birthday? Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki. Usiniambie. Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki. Mama, baba anapiga. Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza. Na kifurushi kanoko Tuzo Points. Soda ta, ishi kituzo. Tusherehekee. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo. Naitwa Catherine Kahabi. Kama balozi wa Ghafla, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Ghafla Hardware and Machinery Company. Ghafla Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti kama vile protection helmet, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz. Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product. Iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamuka ya